wa kathrata as-su'ali, na kuuliza sana maswali ambayo kwamba hayana maana. Kathratu as-su'al, ulama wametaja maana mingi. Kathratu as-su'al ni kuuliza swali kama sasa hapa, unulize maswali ambayo kwamba hayana maana, ambayo kwamba la faida tafihi. Eh? Au kathratu as-su'al ni kuomba omba watu sana. Yaani waomba watu hivi. Kathratu as-su'al. Hadi yusamma kathratu as-su'al. Amma su'al fi ma fihi faida, ikiwa unauliza swali ambapo kwamba ndani yake kuna faida, fa akthir, uliza. Kwa sababu Abdullah ibn Abbas aliulizwa hiyo ilmu yako uliipata vipi, anasema bilisanin sa'ulin wa qalbin aqul, mimi nilikuwa nauliza, idha ashkal alayya amrun, napopatikana mushkila nilikuwa nikiuliza, si nyamazi. Kwa hivyo ikiwa umepatikana mushkila, uliza hata kama ni sana. Akthir min as-su'ali fi hadha, liliokatazwa na aliyolichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuuliza maswala ambayo kwamba hayana faida. Au hii yaweza kuwa vile vile ni wakati ule Qur'ani ilikuwa inateremka, mtu akauliza jambo halijatokea, yeye auliza ma hukmu kadha, jambo halijatokea, wewe uliza. Na ndio ulama walikuwa wanachukia mtu kuuliza swali jambo ambalo halijatokea, yeye afikiria tu assumption, lao mathalan kutatokea kitu kadhaa, wewe ukawa unaulizia. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje ya Rasulullah, ukaingia nyumbani ukamkuta mtu amelala na bibi yako, utafanya nini? Mtume akachukizwa sana na hilo swali, hakumjibu takriban mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yule bwana akaenda zake, lile jambo likaenda likampata, si alikuwa anaulizia, ndio alikuwa anakumpata sasa. Si usubiri litokee. Falidhalika la yajuzu sualu an umurin lam taqa ba'du, haya yatokea kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum, musiulizie mambo ambayo kwamba lau mutaambiwa kisha nyinyi mtakuwa hamwezi.